the stories behind the scenes. Feyruz Hinna tuko bampa tu bampa, pata Hinna yenye mpasho asili kwa bei ya kirafiki kwa ajili yako na hata kwa mabibi harusi. Feyruz Hinna, Hinna zake zinapatikana kwa bei ya rejareja na hata kwa bei ya jumla jumla. Napatikana Kenya, Nairobi, Mombasa, Kilifi, Watamu, Malindi, Lamu, hata watu wa TZ hatokuacha nyuma. Tupo Da, Zanzibar, Tanga. Kwa mengi wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0721437053. Tunapatikana Mombasa, karibu na Sawa Center. Aminia, kazi yetu safi, tuko na ujuzi wa takribani miaka 20 kwenye soko la Hinna, yani Feyruz Hinna. Tupo popote ulipo. Amu TV, the stories behind the scene. Feyruz Hinna.